Nuri andiri kuchimuti ukoso. Pasaid pachuru. Ile kuno ana wose na masaka wose. Ai. Pachulu kulia tule. Nomba chibuka kwa tule ulelanda chan. Ah, wetu chibuka wotu amoneka kuno. Ero. Nomba te kusukira cha nomba tinga twa yakuria nishi. But not sad. We inquire if in Akutasha to Ruamano San. I don't plan tobacco issue. Wako isu wafio tuimba mjoda, nitawimbisha wano kuimbisha. Ah, nani kutamba sana mtu video wapanga, iwe tawimbisha. Sule mwa tutakuwa mama video waba joda ni kunganda. Iwe, ma video waba joda ni koyaba. Ila ayari ayene uri ushita uimbisha no kuimbisha uimba kwa tiro uruwachire ya sana iwe. Uruwachire ya iwe. Kako ushita demote. Kako ushita demote. Oh lorela. You don't know me. Boy pare wachire randa maronda ni pesa. Iwe inga wansumisha maronda iwe. Unganda mfike ni mfimbe ryomo. Oh, iwe mwaiche iwe fila kalipafiria iwe. Mwishe kupenda atika anono. Tula kalipa. Tula kalipa voi.